Taarifa hii tumeweza kuitengeneza kwa muda sasa pamoja na wadau. Taarifa hii imeuishwa kwa ajili ya Mpwapwa, na dhumuni ya taarifa hii ni kutoa tahadhari za mapema. Kwa sababu gani tahadhari za mapema? Kwa nini taarifa hii inatakiwa iwepo? Ni kutokana na utafiti uliofanywa ndani ya vijiji vyetu vitatu. Iligundulika kwamba matatizo makubwa ambayo yanatukumba ni mafuriko pamoja na mambo ya ukame. Vile vile ikagundulika kwamba taarifa za hali ya hewa hazifiki kwa wananchi. Tuangalie hizi objective tutazifanyia kazi. Taarifa za hali ya hewa hazifiki kwa wananchi. Vile vile hakuna taarifa mahususi itakayowapa taarifa ya tahadhari wale wananchi wanaopata matatizo. Huo ni utafiti ndio umesema hivyo. Na pia taarifa hizi kama wakipata wananchi hazieleweki. Sisi tu pamoja, wananchi waliongea hivi, hazieleweki, na vile vile hawajui ni majanga gani yanayoletwa na hali mbaya ya hewa. Sasa mamlaka ya hali ya hewa ndio imechukua jukumu la kutengeneza taarifa mahususi kwa ajili ya watu wa Mpwapwa. Ilikuwa kwenye vijiji vitatu, lakini kwa kuongeza umuhimu wa wilaya ni wilaya nzima. Kwa hiyo taarifa hii jamani ni ya kwenu, na tuko na viongozi walikuwepo hapa, tumepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana yake hii taarifa sasa ikatumike kwenye madawati yetu. Sisi tuko pamoja. Taarifa ya hali mbaya ya hewa inatokaje? Mamlaka ya hali ya hewa wanatoa taarifa hali ya mbaya pindi kulitapokuwa na viashiria vya mvua kubwa juu ya milimita 50. Sisi tuko pamoja. Kule tuna mitambo yetu, tunaweza kutabiri na kuona mvua itakayokuja. Je, inakuja katika ujazo gani? Ikija katika milimita 50, tunasema hiyo mvua inaweza kusababisha madhara. Kwa hiyo ndio mamlaka ya hali ya hewa wanatoa tabiri hizi za hali mbaya ya hewa. Sisi tuko pamoja. Vile vile tunatoa tabiri mbaya ya hali ya hewa. Kwa mfano, upepo mkali utakapotoka wa kilomita 40 kwa saa, tunapoona kwamba kule kwenye vyombo vyetu vinatuambia jamani, kuna uwezekano kesho kukawa kuna upepo mkali, basi sisi hatukai navyo kimya vile, lazima tuwapelekee wananchi, jamani, tutakuwa na hichi kitu. Sasa hiyo taarifa ndio inatakiwa ndani ya Mpwapwa, lengo mahususi ya kukaa hapo. Sasa taarifa hii ya matarajio ya hali mbaya ya hewa wa wilaya ya Mpwapwa, kuna rangi ya njano, maana mamlaka inatoa angalizo. Hii rangi ya damu ya mzee, hii rangi ya damu mzee ni tahadhari. Mamlaka inatoa tahadhari baada ya kuona mvua kubwa inaweza. Nimetabiri mvua kubwa zitanyesha, lakini nilipoangalia mwezi unaokuja hali ya hewa ya anga inafanyaje? Mbadilika. Ni jukumu langu kukupa taarifa wewe kwamba pamoja na plani zako lakini kuna mabadiliko haya. Ndio maana tunatoa taarifa za mwezi. Ni vizuri kwa sababu ya kupata ile speciality. Sasa kinachofanyika ndani ya mamlaka ya hewa ni kukusanya hizi information zote na kuleta mamlaka ya hewa, na sisi mbili iliyopita tumepata 86%. Ni asilimia kubwa sana katika mambo ya utabiri. Tumetabiri na kweli kimetokea hicho kitu kwa 86%. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa mamlaka ya hewa kwa sababu sasa ina improve utabiri zake.